Lucky Dube alizaliwa tarehe 3 Agosti 1964 katika mji wa Ermelo, Transvaal, sasa Mpumalanga, Afrika Kusini. Alilelewa na bibi yake Sarah, kwani mama yake alikuwa akihamahama kwa ajili ya kazi na baba yake hakuwa sehemu ya maisha yake. Mama yake alimpa jina Lucky kutokana na matatizo aliyokutana nayo katika ujauzito uliotangulia, na hivyo kuzaliwa kwake kulionekana kama bahati. Katika utoto wake, Dube alifanya kazi kama mtunza bustani, lakini baadaye aliamua kurejea shuleni ili kuboresha maisha yake. Akiwa shuleni alijiunga na kwaya na kuunda bendi yake ya kwanza, The Skyway Band. Pia aligundua harakati za Rastafari na muziki wa regi ambao ungekuwa na athari kubwa katika maisha yake ya baadaye. Mwaka 1981, Dube alijiunga na bendi ya The Love Brothers iliyokuwa ikipiga muziki wa mbakanga. Hata hivyo, alihamasishwa na wasanii wa regi kama vile Jimmy Cliff na Peter Tosh, na akaona kuwa ujumbe wa kijamii na kisiasa uliokuwa katika reggae ulikuwa muhimu kwa hadhira ya Afrika Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi. Mwaka 1984 alitoa albamu yake ya kwanza ya reggae, Rastas Never Die, ambayo haikufanya vizuri kibiashara na ilipigwa marufuku na serikali ya apartheid kutokana na maudhui yake ya kupinga mfumo huo. Licha ya changamoto hizo, Dube hakuacha. Mwaka uliofuata alitoa albamu Think About the Children, ambayo ilifanikiwa na kumfanya ajulikane kama msanii wa reggae nchini Afrika Kusini. Katika kipindi cha miaka 25 ya kazi yake ya muziki, Dube alitoa jumla ya albamu 22 akichanganya lugha za Kizulu, Kiingereza na Kiafrikana. Nyimbo zake zilijikita katika masuala ya kijamii na kisiasa, zikilenga kupinga ubaguzi wa rangi na kuhamasisha umoja. Umaarufu wake ulimfikisha kwenye majukwaa ya kimataifa, akishiriki matamasha na wasanii kama Sinéad O'Connor, Peter Gabriel na Sting. Mwaka 1995 alialikwa kwenye tamasha la Reggae Sunsplash, na mwaka 2005 alishiriki katika tamasha la Live 8 huko Johannesburg. Mbali na muziki, Dube pia alijaribu uigizaji, akionekana katika filamu kama Voice in the Dark, Getting Lucky na Lucky Strikes Back. Kwa bahati mbaya, tarehe leo Oktoba 2007, Dube aliuawa kwa kupigwa risasi na waporaji waliokuwa wakijaribu kuiba gari lake katika eneo la Rosettenville, Johannesburg. Watoto wake wawili walikuwepo wakati wa tukio hilo, lakini hawakudhurika. Kifo chake kilishtua wengi na kililaniwa vikali, kikionyesha changamoto za uhalifu nchini Afrika Kusini. Watuhumiwa 5 walikamatwa kuhusiana na mauaji hayo, na 3 kati yao walipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2009. Mchango wa Lucky Dube katika muziki wa reggae na harakati za kijamii utaendelea kukumbukwa na kuthaminiwa na vizazi vijavyo.